walionywa tangu mwanzo, walionywa tangu mapema kwamba hapana, tuyatengeneze mambo kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Wakalazimisha mambo, wakafanya kwa nguvu, na mpaka ikafikia hatua watu kufa, watu kuuawa. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kulazimisha mambo. Leo hii ona watu ambavyo wanapita wakijikanyaga huku na huku, wakitaka kuleta kuirudisha. Kwa kuongea haya ninaamini kabisa kwamba watu wanaoongea vitu vya namna hii huwa hawawi mbali sana na kesi za uhaini. Kwa hiyo tunawezekana tukatazamwa hivyo au tukachukuliwa hivyo, lakini pote acha tuendelee kuongea, kwa sababu Biblia na neno la Mungu katika kitabu cha Methali ile sura ya 14 na ule mstari wa 30, na Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Haki huinua taifa na dhambi ni aibu ya watu wote. Kwa nini dhambi ni aibu ya watu wote? Dhambi ni aibu ya watu wote kwa sababu dhambi ni kawaida yake kuleta madhara katika jamii. Mfano wa madhara ambayo yametokea katika jamii yetu, ile ndio kazi ya dhambi, ile ndio kazi ya watu ambao wamezoea kuishi maisha ya dhambi. Na ndio maana mtu wa Mungu, hata ukijaribu kuangalia kauli zinazotoka za watawala na viongozi katika nchi hii, unaona ni vituko na ni vitu vya kuchekesha sana, vitu vya kufurahisha na kushangaza sana. Kwa nini? Kwa sababu unakuta viongozi wamekuwa wakikanyagana, kauli zimekuwa yani wanakanyagana, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Mtu mmoja wakati mwingine anaweza akaongea hata kauli 3 za kupingana. Unajiuliza hivi kwamba hawa watu hawaelewi iki wanachokifanya, hawaoni iki wanachokifanya? Je, hawa watu iki wanachokifanya hawajui madhara yake? Basi unajaribu kutazama na kuyaona mambo kwamba hapana, hebu acha tuendelee kuongea kwa namna ambayo Mungu atatusaidia au ametusaidia, bali tuwakumbushe na kuwaambia watu wote ya kwamba dhambi, haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Watu waliozoea kutenda dhambi, watu waliozoea kutenda mabaya, watu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba hata mkiwaamini, hata wakiaminiwa kwa kiasi gani, hawawezi kuacha kufanya mabaya. Nataka nikumbushe kitu kwamba, kwa mfano, walifunga kanisa la mchungaji Gwajima, Askofu Gwajima, walifunga kanisa lake. Na leo hii unaona kanisa la Askofu Gwajima linatajwa kwamba limefunguliwa. Unajiuliza, na wao wanadai kwamba wametoa msamaha. Unaona ni vitu vya kufurahisha sana. Huo msamaha umetolewa na nani? Haya, na mheshimiwa rais, sawa, tumekubali. Lakini umetolewa kwa mtu aliyekosa nini? Mpaka anafungiwa alikosa nini? Kosa lake lilikuwa nini? Mbona hawatoi ufafanuzi kwamba alikosa 1, 2, 3, tukamfungia kanisa kwa sababu ya makosa hayo. Pia tumemsamehe makosa hayo kwa sababu 1, 2, 3. Kwa hiyo waendelee kufanya ibada. Sasa unaona, tulimfungia na tumeamua kumfungulia, tumemsamehe. Inchi na mauzauza mengi, yani kwamba mtu aliyetakiwa kusamehewa yeye ndo anasamehe. Yani unaona, mtu aliyetakiwa kusamehewa yeye ndio anasamehe. Watu wa Mungu, tunarudia kuwaambia sisi kama watumishi wa Mungu kwamba haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Dhambi ni aibu kwa waitendayo.
Dhambi ni aibu kwa watu wote ambao hawafuati haki, hawatendi haki. Dhambi ni aibu, watu wa Mungu. Dhambi ni aibu, watawala. Na ndio maana saizi unakuta wanajaribu kutafuta mambo kuwa sawa, wanajaribu kutafuta mambo kuwa sawa, wanatumia nguvu kubwa, wakati haya mambo kuwa sawa walionywa tangu mwanzo, walionywa tangu mapema kwamba hapana, tuyatengeneze mambo kabla ya kuingia kwenye uchaguzi. Wakalazimisha mambo, wakafanya kwa nguvu, na mpaka ikafikia hatua watu kufa, watu kuuawa. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kulazimisha mambo. Leo hii ona watu ambavyo wanapita wakijikanyaga huku na huku, wakitaka kuirudisha hali kwenye mahali pake ilipokuwa. Sisi bado tutaendelea kuambia kwamba dhambi ni aibu kwa watu wote, na mtu yoyote aliyezoea kutenda dhambi au mtu yoyote anayetenda dhambi, tunajua ya kwamba hata kwa kuonywa hivi au kwa kuelekeza maneno kama haya, bado hawachelewi kusema muhaini ameleta uchochezi. Ni ajabu sana, ni ajabu sana, ni ajabu sana. Siku hizi utakapoongea chochote utakachoongea kwenye mitandao ya kijamii, ukiongea chochote kilicho kinyume na watawala, ni muhaini. Mungu yupo, na Mungu atahukumu na kulipa kwa haki kila mtu sawa na aliyoyatenda. Neema Yesu Kristo iwe pamoja nawe, mtu wa Mungu ambaye umenisikiliza. Amen.